Undike, lugha ndiyo mtawala, ndipo yote yafanyike, lazima ihifadhike. Kusikiliza na kuzungumza. Kusikiliza na kuzungumza ni stadi za kimsingi na muhimu sana katika kujenga haiba ya mwanafunzi, uwezo wake wa kuwasiliana, kuhusiana au kutagusana na watu wengine na kujiendeleza kielimu. Stadi hizi huchangia kuimarisha stadi za kusoma na kuandika. Umilisi wa stadi hizi hutegemea kama mwanafunzi amepewa muda wa kutosha katika shughuli za kimaingiliano kama vile mazungumzo, dialogia, michezo ya lugha na mijadala kwenye miktadha na mazingira yanayoakisi hali halisi ya maisha. Mafunzo yaliyotolewa hapa yanalenga kufanikisha azma hii. Mazungumzo huathiriwa na mambo kadha. Mojawapo ni umri wa wanaozungumza, ambapo utapata kwamba wanaozungumza wataitumia lugha tofauti na wazungumzaji wa lugha ile ile lakini wenye umri tofauti. Hali kadhalika, watu wale wale wataitumia lugha kwa namna tofauti kutegemea walipo. Kwa mfano, lugha watakayoitumia kanisani itakuwa tofauti na watakayoitumia hotelini na hata ofisini. Kwa ujumla, mazungumzo hutegemea muktadha wanaojipata wazungumzaji. Matamshi bora. Je, wewe hujipata ukieleweka vibaya au kuchekwa unapojaribu kuwasiliana? Hebu fikiria haya. Pona mtu mkubwa unampika mtoto mtoko? Bona mtu mkubwa unambinga mtoto mdogo? Wenyewe wanatarajia useme, mbona mtu mkubwa unampiga mtoto mdogo? Au haya, rais hana hutubia mkutano wa adhara kuhusu maji. Raisi anahutubia makutano ya asara kuhusu maji. Laisi anahutumbia mkutano wa hadhara kuhuchu manji. Wenyewe wanatarajia useme, rais anahutubia mkutano wa hadhara kuhusu maji. Karibu ujirekebishe. Vitanza ndimi. Wali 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 huliwa na wanawali, na wasio wanawali hawali wali wali wali, ila wanawali wali wali hawali wali wali wali. Methali. Ustaarabu hustaarabishwa na mustaarabu aliyestaarabika. Karibu ustaarabike. Sarufi na matumizi ya lugha. Sarufi ndio uti wa mgongo wa lugha yoyote ile. Tunaweza kusema sarufi hurejelea jinsi maneno yanavyounganishwa ili kuleta maana. Kujua jinsi ya kufuata maagizo ni muhimu, lakini zaidi ni kujua jinsi ya kuitumia lugha katika miktadha tofauti, yani kuweza kuitumia lugha ifaayo ifaavyo. Vipashio vya lugha. Lugha ni mkusanyiko wa mambo mengi tofauti. Kipashio ni neno, sehemu ya neno, au kifungu cha maneno kilicho na maana. Somo hili linaangazia vipashio vinne: sauti, silabi, neno na sentensi. Aina za maneno. Katika lugha yoyote ile, kuna msamiati ambao huainishwa katika makundi mbalimbali ambayo yanajulikana kama aina za maneno. Lugha ya Kiswahili ina aina nane za maneno kama itakavyodhihirika katika somo. Ngeli za nomino. Lugha ya Kiswahili, kama lugha nyingine za Kibantu, imesimikwa katika utaratibu wa ngeli za nomino. Nomino inapoteuliwa kutumika katika mawasiliano, hutawala, hulazimisha maneno mengine katika sentensi kuchukua viambishi vinavyochukuana na nomino hiyo, na kwa kufanya hivyo, upatanisho wa kisarufi hupatikana. Upatanisho huu ni muhimu sana katika kurahisisha mawasiliano na kuondoa utata unaoweza kupatikana kutokana na ukosefu wake. Shughuli. Katika sehemu hii, utapata maelezo zaidi juu ya somo husika.
Bonyeza mada yoyote kati ya zilizoorodheshwa ili ufaidi. Jaza pengo kwa kiambishi sahihi ili kuleta upatanisho wa kisarufi katika sentensi zifuatazo. Mnyambuliko wa vitenzi. Pika, pikia, pikwa, pikiwa, pikika, pikisha, pikiana, pikishwa. Uakifishaji. Uakifishaji unachukua nafasi ya kipekee katika mawasiliano ya kimaandishi. Ukosefu wa matumizi ya alama za kuakifisha husababisha ujumbe unawasilishwa kukosa kueleweka. Ni muhimu mtu kujua alama za kuakifisha na pia namna ya kuzitumia. Somo hili linalenga kufunza mwanafunzi alama za kuakifisha za kimsingi na namna ya kuzitumia. Kusoma. Kusoma ni stadi muhimu sana katika maisha ya kila siku ya mwanafunzi, iwe darasani, shuleni au maisha ya nje ya muktadha wa shule. Ni stadi inayotokeza kuwa ya kikati katika maisha ya kisasa. Anayeregea katika umilisi wa stadi hii hupata maisha ya kimuya magumu. Akili na Matthias Mnyampala. Mpima jambo la mbele. Huyo anayo akili. Mpima hili na lile, hakosi mtu adili. Hasa mtu kama yule, sifa anastahili. Mtu hapati akili, ila mpima ya mbele. Mpango wa kimataifa wa kupambana na ajira ya mtoto, IPEC. Shirika la kazi duniani, ILO. Kiswahili kitukuzwe, fahari ya Afrika. Matumizi ya kamusi. Kamusi ni mojawapo ya nyenzo muhimu sana katika ujifunzaji na ufunzaji wa lugha. Wanafunzi wanahitaji kupewa mwelekezo na mwongozo kuhusu kamusi na namna ya kuitumia. Mafunzo katika somo hili yanalenga kumrahisishia mwanafunzi namna ya kuitumia kamusi. Kuandika. Kuandika ni stadi changamano lakini ya kikati katika maisha ya kisasa. Umuhimu wake unabainika katika mawasiliano, kunukuu, kuhifadhi kumbukumbu na katika maisha ya wanafunzi kujibu maswali ya mitihani. Uimarishaji wa stadi hii hutegemea stadi zile zingine. Hata hivyo, yapaswa uhimizwe kwa kila namna. Utapata kuwa mazoezi yote na michezo ya lugha katika kanda hii yahitaji uandishi. Tahadhari. Tahadhari kabla ya hatari. Hawakukosea waloamba. Lakini je, tuazielewa tahadhari? Tukitaka kuziandika, lugha yake tunayo, basi karibu ujifunze na ufurahie. Umewahi kualikwa kwenye sherehe ya arusi? Unakumbuka msururu wa yaliyotendeka? Pasi kuwa na ratiba, ingekuwa vigumu watu kuelekezwa na matukio kupangika hadi ikawa harusi ya kufana. Kabla ya siku yako ya sherehe, shuhudia inavyoandikwa ratiba.